Mganga wako atokei. Mganga anakuja. Kwanza mganga yenyewe anaposema kwa akija anatuletea na sambusa. Kwa hiyo utakula kabisa. Wewe. Huyo mganga kiboko. Mganga mpya wewe. Wakike kwanza yenyewe hujasikia sauti ya sauti yake. Nakuja. Mimi nikaja jini maimuna kumbe kwanza akija mganga shortcut usiongee sana natakiwa nimtongoze mimi. Mganga heshima yangu. Ayo heshima yako. Mganga. Ndio mganga kwenye. Asemani? Mganga mwana jeshi. Niondoke. Usiende basi na wewe mbona kwa anatukishatia? Asemani? Mganga tuluke kitu twende paka pale sio kufanya nini? Tunaendaje? Wewe twende tutapata shida. Kwani fanya mama? Jamani, wewe. Mwana wewe mama. Nasa. Kani. Nini nasa? Mganga kadini na wewe. Mganga. Dola moja si laki nane milioni hamsini hivi. Dola digitali. Ataka dola. Kuna nini? Dola mama. Mama. Kuna kitu gani? Dola. Pia bora mama, mganga tumeleta mganga. Mganga mganga mama. Mganga. Mazembo ya usiku tumechoka. Mganga mwenyewe. Si huyo kijana wako mtoto wewe. Wewe mganga wewe. Mganga umekata wapi? Hai. Wewe sio mtoto wa mama Abu. Eh? Mama Abu huyu. Anasema waganga kumbe waongo matapeni. Eh? Ni sio mnadanganya watu unaweza kusema wao mama yako mchawi, baba yako mchawi, shangazi yako mchawi. Si ndio umpea huyu? Sasa nampigia simu mama yako. Mama wewe unaanza utapeli. Ah, usimpigie simu. Nampigia simu mama yako kabisa kwa sababu. Katunyanyasa mama. Sana. Ngoja kwanza. Mama katunyanyasa, katupiga makonzi. Kama jeshini. Mguu mmoja tu. Mganga.